Apostolic Gospel Revival Kahawa West. We are delighted to have you join the service. Be blessed as you watch, like, share, and comment. Nikujue Bwana, nikujue Bwana. Tamanio langu ni kukuabudu siku zangu zote. Tamanio la kanisa langu ni kukuabudu. Tamanio letu ni kujimwaga mbele zako Bwana. Tunatamani tukujue wewe. Tunatamani tukujue wewe. Put up your hand to the poor, wewe. Hakuna Mungu mtakatifu kama wewe. Tukujue zaidi. Tunakuinua Yesu. Tunakuabudu Bwana. Zaidi ya kazi zetu tukujue wewe. Katika jina. Zaidi ya waume zetu tukujue wewe. Zaidi ya wake wetu tukujue wewe. Zaidi ya huduma tunayofanya tukujue wewe. Zaidi ya kanisa letu tukujue wewe. Tukujue zaidi. We need to grow deeper in the word. We need to grow deeper in the prayers. We need to grow deeper in the worship. Yes. We may we see you seated on the throne of glory. May we know you and understand you, Holy Spirit. May we know you, our God and our Kanisa Mungu anatuita tujue yeye zaidi. Jesus. Tusibaki tukua shallow Christians. That we just pray a shallow prayer. That we just worship like other people. But God wants people who worship him in spirit. That will have an encounter with Jesus Christ. Hey. Nikujue. Nikuabudu, Baba nikufahamu, Nikuabudu Bwana, Jehova nikuelewe, Nikuabudu, Baba nikujue, Nikuabudu, Nikuabudu, Baba nikuelewe,
ninapenda, ninapenda nikuabudu. Hili ndilo ombi letu Bwana. Hili ndilo ombi letu Bwana. Siku zote nikuabudu. Hili ndilo ombi letu Bwana. Tukujue vyema Bwana. Eh, shakata ya yawa. Nikuabudu. Bwana. Siku zote. Siku zote nikuabudu. Bwana. Lord, we surrender unto you this morning. Hatuwezi kujivunia nyimbo tunazozijua. Hatuwezi kujivunia sauti uliyotupa. Tunajivunia damu ya msalaba. Oh yes. Damu iliyotuweka huru. Oh yeah. Hey, sakata ya laba. Si kwa sababu tunajua kuimba vizuri. Si kwa sababu tunajua kuhubiri. Ni kwa sababu yako Bwana. Oh yes. Tukujue wewe, tukujue. Yes, Jesus. Hey. Huisha mioyo yetu, tukujue zaidi. Yes, saturate our hearts, oh God. Saturate our spirit, oh God. Jesus. We just need a one encounter with you, Jesus. Oh, yes. Like that one, you Samaritan woman, who had an encounter with you. Yes. And he went and evangelized about you, Christ. Oh. We just need one encounter with you. An encounter, oh God. Jiunganishe, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya asubuhi wa leo. Kuna jambo Mungu analibadilisha asubuhi wa leo. I feel in my spirit that God is doing something here. Oh, sana la na ba salina. Hey. Open our eyes to see, oh God. Jesus. An encounter with you. Hata kama wewe hutamwabudu, mimi nitamwabudu huyu Mungu. Hata kama wewe hutamuinua, nitamuinua huyu Mungu. Maana ninajua mali tumetoka na yeye. Ninajua ni agano gani niko nayo na yeye. Ah. Karibu Yesu nitawale. Karibu Yesu nitawale. Karibu Yesu nitawale. Wacha ikawe tu ni ombi lako. Nitawale. Mwambie karibu. Karibu Yesu nitawale. Karibu Yesu nitawale. Karibu, karibu Yesu nitawale. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu nitawale. Bwana, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu nitawale. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu unitawale. Tawala Bwana Yesu. Inua sauti, karibu Yesu. Karibu Yesu unitawale. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu unitawale. Karibu. Karibu Yesu. Hey, sakata yana. Unitawale. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Unitawale. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Unitawale. Karibu Yesu. Satagaba. Unitawale. Karibu Yesu. Karibu unitawale. Unitawale. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu.
Rimakasa da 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 ba. Yes, so kasa da. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu. I love when Holy Spirit visits us. Napenda roho wa Bwana anapotutembelea. Napenda roho wa Bwana anapotuhudumia. Ninapenda roho wa Bwana anapotuinua. Ninapenda roho wa Bwana anapotukomboa. Ninapenda roho wa Bwana anaposhuka. Hudumia watu wako Bwana. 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 Hey. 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 Hudumia watu wako. Hudumia watu wako Bwana. Spirit of God, we worship you. Spirit of God, we honor you. Holy Spirit, we bless your name. Holy Spirit, we honor you in this place. Spirit of God, move in your way. You are able, Holy Spirit. Take over, Holy Spirit. Kama uko na uwezo tu wa kusimama. Jesus. Kama uko na uwezo tu wa kusimama. Na uinue tu mikono yako ishara ya kusalenda. Ishara tu ya kunyenyekea mbele za Bwana. Wapendwa, si kwa sababu yangu. Si kwa sababu ya mtu yeyote. Mungu anatuita tumjue zaidi. Mungu anatuita tukae na yeye. Mungu anatuita tuhudumie. Mungu anatuita tubariki. Mungu anatuita tukomboe. Mungu anatuita tupanguze machozi. Karibu. Kimbilio letu ni yeye. Amen. Thank you. Amen. Thank you, Holy Spirit. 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 Thank you. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord.
Twakushukuru maana wewe ni mwema. Ulisema na leo umetenda. Asante kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa sababu ya kututembelea. Asante maana umetuinua. Asante maana umetubariki. Asante maana umetuonekania. Katika ibada ya leo ukatukuke. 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 Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Huyu Mungu ni wa ajabu. Amen. Amen. Akisema amesema. Amesema. Ukue mdogo, ukue mkubwa, ukue mnene, uwe mwembamba, akisema amesema. Hakuna mtu wa kupinga. Amen. Amen. Sasa kabla tuende praise. Dakika mbili tu. Wangapi wanapenda reggae hapa? Wako wapi watu wa reggae? Wako hapa. Hallelujah. Amen. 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 Nipe reggae moja hapo tuende. Tuende tu. This is for you Jesus. It shall be permanent. Father, it shall be permanent. Jesus. Ooh. Aha. Chit, twende tu. Vijana wako wapi? Twende tu kwa Yesu. Aha. Yeah, yeah. Come on, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Hey. It shall be permanent. It shall be permanent. Yeah. What the Lord has done for me, hey. It shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. Hallelujah. It shall be permanent. What the Lord has done for me. He shall be permanent, permanent. He shall be permanent. 2020. He shall be permanent. Wako wapi watu habari tu? He shall be permanent. He shall be glorious, powerful and mighty. What the Lord has done for me. He shall be permanent. He shall be glorious. Powerful, intangible, hey. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent. It shall be permanent. Aya, aya, aya. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Yeah. Oh Lord, my God. How excellent is your name, oh Lord, oh Lord, my God. How excellent is your name, hey. Oh Lord, my God. How excellent is your name, oh Lord, my God. How excellent is your name, oh Lord, my God. How excellent is your name, oh Lord. Kila mtu. Aha, hey. Haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa.
Wangapi wako tayari sasa kumsifu Bwana? Onesha kwa mikono jamani. Hallelujah. Amen. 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 Hakika ni mkono wa Bwana umefanya nini? Umetubeba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama si mkono wa Bwana. Amen. Hakika ungefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kumsifu Bwana. Hallelujah. Amen. Mikono juu wewe tunaenda kumsifu Bwana. Amen. Tumsifu bila kukwazo na kumdanganya. Pigia Yesu makofi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yeah. Makofi kwa Yesu. Hallelujah.
naionea Nini ya Bwana sinaionea Haya Nini ya Bwana Oh, yeah.
Oh,
kumbuka Mungu anawapaya wanaomtumainia Bwana wanaokaa katika njia za Mungu Mungu anawatendea mema Mungu anawainua Haleluya Toke kutumainia Mungu wetu tunapata baraka zako tunapata uhuisha wako tunapata mwelekeo mwema Bwana tunapata njia zetu Yesu Haleluya Unanena na kusema ya kwamba sisi ndio hupatoka na kutoka katika njia zako unapotaka kuongea na sisi tunakosekana pale tunaomba kukaa katika njia zako tunaomba